nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi yananiuma. Nipo ndani ya kimvuli, nifiche huku ndani ya giza. Kila pumzi ni maumivu, ukinitaja na baki na visa. Oh, nipo ndani ya giza, nipo ndani ya giza. Kipenzi, utalipa kila tone la chozi. Kwako, ila utanikumbuka. Kwanza, pole sana. Najua rafiki yangu Kisura ameshindwa kuwa mwaminifu kwako. Ameshindwa kujua kuwa uaminifu ni ukurasa wa kwanza kwenye kitabu cha hekima. Shemu, najua wewe una mapenzi ya dhati sana kwa rafiki yangu Kisura. Najitahidi kuhisi maumivu unayopitia sasa hivi. Ndio maana nimekutoa pale kwa haraka ili usije kufanya kitu chochote kile kibaya kwa sababu ya hasira. Ulinipa neno, ukaligeuza tamaa. Ukanipa ahadi, ukaniacha nateseka. Pokea hii zawadi. Hii ni zawadi yako. Na bado roho yangu inakuita kwa shida. Nilikuwa daraja ukivuka kwa raha, sasa maji yamenimeza. Unaniona mbali utakapojisikia pweke. Asante sana Shemu. Japo hii zawadi haiwezi kubadilisha chochote, ila kuna muda unatakiwa kubali kuwa hakuna kaburi la mjinga, na hisia kujidhihirisha kwa mtu ambaye amefanikiwa kuutingisha moyo wako. Na hii maumivu, machozi vinathibitisha kuwa ni jinsi gani ulivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa Kisura. Fina, hivi unajua kuwa nyakati zinazungumza. Mungu ni wa ajabu sana. Nyakati kama hizi akili hufanya kazi kwa spidi ya hatari, lakini mwisho wake hayaleti maamuzi sahihi hata siku moja. Mimi nashukuru tu kwa kuipokea zawadi yangu, na sintaishia hapo Shemu, ila naomba msalimie sana rafiki yako na umwambie kuwa nampenda sana. Moyo wangu nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi yananiuma. Nipo ndani ya kimvuli, nifiche huku ndani ya giza. Kila pumzi ni... Usikize mwanangu, wewe huwezi kuwa na mimi. Kwa nini? Kwani mimi nina kasoro gani? Sami. Swali zuri. Kwa sababu wewe hauna hela. Alafu mimi ni mtoto wa kike, natakiwa nivae nipendeze. Kwa lugha rahisi, natakiwa niende na wakati. Sijui umenielewa? Kama wewe mwenyewe tu kuvua kwako ndio hivi, tutawezana kweli mwenyewe?
Sami mpenzi wangu, mapenzi ya kweli hayatafutwi, ila pesa tu ndio zinatafutwa, na kila mchawi ana mbui wake, na kila kipepeo kutua katika bustani nzuri tena yenye harufu nzuri. Ndivyo mimi nilivyotua kwako. Tafadhali Sami, naomba usitese moyo wangu. Umejimaliza mwenyewe mtoto wa kiume. Maneno yako yanashawishi, lakini hayana nguvu zaidi ya pesa. Sijui umenielewa? Mimi nipo. Tafuta Sasampa. Upo baba? Nipo pale na kusubiri muda wote, wakati wote. Sijui umenielewa? Sami. Kipenzi, utalipa kila tone la chozi langu, japo si muhimu kwako, ila utanikumbuka. Ulinipa neno, ukaligeuza tamaa, ukanipa ahadi, ukaniacha nateseka kwenye picha zako. Nipo nje ya fremu na bado roho yangu inakuita kwa shida. Kipenzi, mimi naomba niishie hapa, lakini pia Zungu, unajua nakupenda sana, na kuna muda nafikiri kama ukija kuniacha sijui nitaishi vipi, maana nikiwa na wewe najisi nipo ulimwengu mwingine kabisa. Please, naomba usije ukaniacha babangu. Kisura mpenzi wangu, mimi sio kama wanaume wengine wa ovyo wanaocheza kamari na kuweka roho za wapenzi wao dau. Hata mimi sipo tayari kukupoteza. Nakupenda Kisura. Unavyoongea hivyo ndo unazidi kunichanganya kabisa na kunipa ujasiri wa kuamini kuwa nipo peke yangu. Kisura, na hiyo ndo sifa ya mwanamke. Mwanamke siku zote anatakiwa ajiamini. Na wewe unatakiwa ujiamini ukiwa kwenye ufalme wako. Tamba mama. Wewe jamani, hadi naona aibu. Nikwambie kitu. Kama ukiona aibu sasa hivi, basi tegemea hata kumbeleni hapo utaona aibu. Nakupenda unajua Kisura. Sawa, japo kinyonge. Nitafanyaje sasa? Mimi nawahi. Basa. Bye. Nitarudi. Basa. Naya poa. I love you. I love you too. Moyo wangu nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi, yananiuma. Pole sana mdogo wangu, japo kuna muda tunapitia maumivu ya kujitakia. Kwa hiyo unamaanisha haya maumivu ni ya kujitakia? Ipo hivyo. Hivi unaweza ukaniambia shida ilianzia wapi? Hapana, na hilo ndo swali ninalojiuliza. Unajua shida ilianzia pale ulipoonyesha wewe unampenda sana na kumjali kuliko hata unavyojipenda wewe mwenyewe. Lakini bro, so nasema mwanamke inatakiwa umjali na kumpenda na kumthamini. Sasa hapo kosa langu mimi lilikuwa ni lipi? Au yeye alitaka nifanye nini? Kupaza,
Siku zote Waswahili husema ujinga ni wakati wa kwenda na si wakati wa kurudi. Kwa hiyo hilo ni somo kwako, na uzuri umepata masomo yote hayo kwa wakati mmoja. Bado sijakuelewa kaka, kwenye hayo masomo nini maana yako? Sawa, namaanisha kuwa mwanzo uliona mabadiliko, lakini sasa vinafanyika vitendo. Ni dhahiri yeye alikuwa chaguo la wewe, lakini wewe haukuwa chaguo lake. Moyo wangu nakupenda sana. Fina. Unajua. Karibu. Asante. Mapenzi ni ushenzi. Kisula, unapokuwa ndani kwako jitahidi unafunga mlango. Si unajua sisi ni watoto wa kike. Sawa kipenzi, kuanzia sasa hivi nitakuwa makini na mlango. Alafu nimekuletea zawadi rafiki yangu. Hii ni ya kwangu? Wow, ni nzuri. Asante sana rafiki yangu mzuri. Ndio maana nakupenda sana BFF wangu. Hizi nguo ni nzuri sana kipenzi. Nimezipenda. Usijali Kisula, wewe ni rafiki yangu wa pekee sana, na ndio maana nimekuletea hiyo zawadi. Hiyo zawadi naomba uitunze, maana ni zawadi iliyojaa mapenzi mazito sana. We, usiniambie jamani. Nashukuru sana Fina. Ila hili kwangu ni deni, nitakulipa. Wala sitaki malipo, ila haya ni mapenzi yangu kwako, hivyo hata usijali. Kupaza, natamani ungekuwepo ujionee sura ya Kisula iliyojaa tabasamu na furaha, lakini pia siwezi kuchukua zawadi uliyodhamiria kumpa rafiki yangu. Kisula rafiki yangu, hiyo ni zawadi kutoka kwa Kupaza na anakupenda sana. Nashindwa kusema kilichotokea leo, ila unapoteza bahati rafiki yangu. Zulfa, mambo Poa. Nikusaidie nini Zungu? Zulfa, najua nimekuwa msumbufu sana kwako, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndio unazidi kuzama ndani ya moyo wangu mama. Ukweli ni kwamba katika hii dunia sijamwona mwanamke yoyote zaidi yako. Please, naomba unikubalie. Nina hisia kali sana juu yako. Hilo nadhani unalielewa. Zungu, kwa nini unashindwa kuwa mwelewa? Ni mara ngapi nishakwambia mimi siwezi kuwa na wewe? Mbona umekuwa king'ang'a kama kupe kwenye makalia beberu? Mimi sikupendi na siwezi kuwa na wewe Zungu. Nakuomba kaa mbali na mimi, usije ukanivunjia ndoa yangu. Shoga yangu, soko fulani ulikuwa nayo leo. Hebu niambie, ulikuwa kwa mbebe nini? Sami,
Hivi unadhani nani mwingine wa kunipa furaha mimi kama sio mpenzi wangu? We usiniambie dada. Ndio nishakwambia hivyo. Kwa hiyo Kisula, unamaanisha kichaka pewa lungu leo, si ndio? Kichaka pewa lungu? Mbona unaanza kunichanganya? Unamaanisha nini? Namaanisha kupaza huko alipo nahisi mimi na yote 32 hapo nje. Sami, hebu acha kuzungumzia vituko mbele yangu. Zulfa, mimi nimeshachagua kuishi kama mwanajeshi wa Kijapani. Ninapoenda vitani ni lazima nirudi na ushindi tu. Na nikiukosa huo ushindi, nina mawili kwenye mwili wangu: kuumiza au kuukosa uhai wangu. Na mimi siwezi nikachagua hayo yote, eti kuumiza mwili wangu na kuukosa uhai wangu. Ni lazima niweze kupata ushindi. Na kuomba nikubalie, siwezi kuwa mbali na wewe mama. Hilo nadhani unanielewa. Nakupenda. Oh, haya mwanajeshi wa Kijapani. Ila mapenzi sio vita, mapenzi ni hisia. Na siku zote hisia inajionyesha kwa yule unayempenda. Wewe unanipenda mimi, ila mimi sikupendi. Kwa kukushauri tu, usipoteze muda wako kwa ajili yangu, maana mimi sina hisia na wewe hata kidogo. Zulfa, yaani wanawake bwana, mtu nakupenda hutaki kupendeka, usipopendwa hutaki. Yaani ueleweki unahitaji nini? Ila sawa, ya dunia mengi. Nakupenda sana, unajua. Hebu niangalie vizuri. Vipi? Naonekana ni wa bei rahisi? Hamna shoga yangu. Nilizani kupaza. Kumbe kuna shemeji mpya. Ndiyo, ila wewe humfahamu. Ni anaitwa Zungu. Na huyo ndo anaichanganya sana akili yangu kwa sasa. Na sio hicho kituko chako ulichotoka kukizungumzia hapa. Makubwa, madogo yana nafuu. Moyo wangu nakupenda. Vipi mbona? Safi, ila sio safi sana. Una nini tena mbona? Yaani yale yale tu, kila kukicha afadhali ya jana. Hapo ndipo unaponichanganya Mbonea. Kuwa mwazi ili nikuelewe. Fina, ni kuhusu Sami. Nadhani hapo unaelewa kila kitu. Hadi sasa naelekea kushindwa. Sikukataa kuwa mimi ni mjinga, ila mimi ni mjinga kwake kwa sababu nampenda. Pole sana Mbonea, ila mimi naona kama bado hujachelewa. Kinachohitajika hapo ni juhudi na subra, maana sisi wanawake tushajua tunapendwa, huwa tunalingalinga sana, na hapo ndipo unapohitajika uvumilivu wa hali ya juu. Fina, yaani ni ili ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama pasipokuwa na amani. Hapo utaamua wewe sasa. Alafu samahani, kupaza hajafika hapa kwako? Hapana, kwa siku ya leo sijabahatika kabisa kumwona Kupaza. Basi sawa, mimi ngoja nikukimbie, ila kama nilivyokuambia, vita haikimbii, ila vita inahitaji upambane ili utoke na ushindi kijana. Sawa, nitajaribu. Haya, poa. Kwa heri. Sawa, baadaye basi.
Kisula, hakuna mwanzo usiokuwa na mwisho, na hakuna marefu usiokuwa na ncha. Pia kama kuna mwanzo mzuri wa mapenzi, basi hapakosi kuwa na mwisho mbaya wa mapenzi. Na mimi nimejiandaa na matokeo yote hayo. Yote kwa yote ni kwa sababu nakupenda sana, na nina mapenzi ya dhati sana na wewe. Japo napata hofu na mashaka, nahisi mapenzi yetu yanaenda kutenganishwa na kuwa maadui kabisa. Itapendeza sana kama itakuwa hivyo, kwa sababu hata mimi naipenda sana vita. Hapo kazini kwako, kama utapambania mapenzi au utapambania uhai wako. Kupaza, acha nikupe maua yako leo. Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana. Muonekano wako pamoja na hiyo rangi yako unaweza kumshawishi mwanamke yoyote yule. Na kingine, kuna sehemu za kuweka lole hani, lakini sio kwangu. Na usipoangalia nitakuua. Moyo wangu Kisula, nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi. Una shida gani? Nakuuliza wewe una shida gani? Una muda gani hujaja kazini? Na sababu ipi inayokufanya wewe usije kazini? Eti wewe unafahamu shughuli zangu mimi zinafeli kwa sababu yako wewe? Na hakuna taarifa yoyote. Shida nini? Kiukweli bosi, na changamoto za kifamilia. Sasa umesema changamoto za kifamilia. Hiyo familia yako inayokutegemea kwa sababu ya hiyo kazi unayokuwa nayo ambayo inakuweka hapa mjini. Wewe unafanya kazi yangu mimi nakulipa wewe mshahara. Huo mshahara ninaokulipa ndio unasaidia wewe familia yako. Unatamani nikusaidieje sasa? Naomba unisamehe. Nilighafirika tu kukupa taarifa, lakini kiukweli nina changamoto za kifamilia na ndo zinafanya nishindwe kuja kazini. Sawa, tufanye kitu kimoja. Nakutaka urudi kazini mapema sana, tena haraka iwezekanavyo. Kinyume cha hapo usije kulaumia na usinione mbaya. Wakati mwingine unatakiwa utoe taarifa, sijui unanielewa, ili tujue namna gani ya kufanya mimi na wewe kusaidiana juu ya hayo matatizo uliyokuwa nayo katika familia yako. Kisula, binti yangu, bwana tumekutana. Hujambo? Sijambo. Shikamoo. Marahaba. Unajua wewe ni mrembo mwanangu. Wewe ni mzuri. Yaani hivi wanavyokuzungumzia huko mtaani, sio vijana, sio wasichana wala wamama. Unazungumziwa kwa urembo wako mwanangu. Na mimi nimevutiwa na wewe, kwa kusema ukweli. Asante. Ila kwa ufupi, nisiende mbali. Hivi haukuwahi kukutana na Fina akakupa salamu zangu? Hapana, sijawahi. Basi Fina nilimwagiza, na nashukuru sana tulivyoonana mimi na wewe leo. Na kijana wangu nilitamani kweli angekuoa wewe, ningefarijika sana ndani ya moyo wangu. Umeanza vizuri sana mamangu,
lakini sasa huko unapoelekea unaharibu. Hivi wewe mama una akili? Yaani kunisimamisha kote huko nikajua labda una jambo la muhimu la kuniambia. Hivi unavyoniangalia mimi hivi, nafaa kuwa mke mwana wako au unafaa kuolewa na yule chokolala wako? Yaani kunisimamisha kote nikajua labda una jambo la muhimu. Labda kama mtu mzima utanishauri kitu eti niolewe na mwanao. Mama tafa, tena nakuheshimu sana. Hivi kwanza mtu mwenyewe unaonekana hujaoga. Siji una wiki nzima. Hivi unavyoniangalia mimi naweza nikaa mkwe wewe mama? Au unataka niongee tu ili mradi mimi nionekane sina heshima, sio waheshimu watu wazima? Mama, jiangalie. Tena ikiwezekana naweza nikakunasa hata vibao hapa. Yaani tena siku nyingine ukiniona, usije ukazungumzia huo upuuzi wako, muangalie kwanza. Kwanza ukinitazama, kuanzia kichwani mpaka chini, mama mimi natumia pesa. Sasa yule kigagula wako siji chokolala, anaweza kanihudumia mimi? Mimi napenda sasampa mama. Mwendo wa sasampa. Eti niolewe na mwanao. Kwa kipi alicho nacho? Nguo zenyewe za kuvaa zinamshinda, ndo ataweza kunivalisha mimi? Mama, kama umetumwa na wewe mwanao, tena mwambie huu moto anaoingia hauwezi. Hauwezi kabisa. Tena ikiwezekana nikikutana nao, naweza nikamwashia moto nikamdhalilisha mbele za watu. Muangalie kwanza. Yamekuwa hayo. Aisee. Fina, mambo? Poa. Mzima. Mzima, nikusaidie nini? Vya kunisaidia vipo vingi, lakini hii mimi nataka kwanza nianze na sifa juu yako wewe. Fina, wewe ni binti wa Kiafrika mwenye kila sifa ya kuitwa mama. Ninawaza vitu vingi juu yako wewe, lakini imekuwa ni changamoto sana kupata uwepo wako wewe kwangu mimi. Sio tatizo ni nini? Ushamaliza porojo zako? Fina, hizi sio porojo, ni hisia kutoka kwenye uvungu wa moyo wangu. Au mpaka nije na tambaa juu yako? Elewa kwamba mimi nakupenda. Kuna wasichana wangapi hapa mpaka nikufuate wewe? Elewa nini namaanisha. Nisikilize nikwambie wewe. Mimi sio mwanamke wa bei rahisi kama unavyodhani. Najiheshimu. Si unanielewa? Kwa tafadhali, achana na mimi. Sikupendi na wala sikuhitaji. Kwa leo ama kwa baadaye. Moyo wangu nakupenda sana. Unajua, achana naye mpenzi. Mapenzi ni ushenzi, yananiuma. Nipo ndani ya kimvuli, nifiche huku ndani ya giza. Kila pumzi ni maumivu, ukinitaja na baki na visa. Nipo ndani ya giza, nipo ndani ya giza. Naam. Vipi lakini? Safi, ni aje? Inakuaje? Kama kawaida. Mzuka ni mwingi. Fresh. Harakati Kama kawaida. Sasa ndugu yako unaniona nimekaa kimya. Huu kimya una jambo. Jambo gani? Sikuhusu Fina. Fina mimi ananinyima raha. Kila nikijaribu jinsi ya kumpata anashindwa, kila nikiongea naye yaani amekuwa ni mtu wa kunitoa nishai tu. Yusufu,
Tambua Fina ni mwanamke ambaye mwenye msimamo, sio uende kizembezembe tu na tarajia tu kwamba kumpata. Kuhusu msimamo ni kweli, kwa sababu nimejaribu hata kumwambia mimi na majumba ya urithi, tuna nyumba ngapi naweza nikauza hata nyumba 2 nikampa pesa, lakini imekuwa ni changamoto sana jinsi ya kumpata. Yaani nimeongopa nijuavyo, lakini bado kuna changamoto. Lakini wewe huwa nakuona unampatana naye sana, mko pamoja, mko wote, natumai wewe utanisaidia. Ni kweli unavyosema ndugu yangu, mimi na Fina tuna ukaribu mno, ila sasa kumpata Fina na kuzungumza naye kuhusu hilo swala lako sio jambo la mchezo ndugu yangu, lazima utumie akili. Sasa sikiliza, cha kufanya imradi tu ushaniletea ujumbe huo, mimi nina uhakika nitakusaidia na nitashughulikia hilo swala mpaka nihakikishe Fina unampata. Kweli kabisa. Sasa ndugu yangu, nashukuru sana. Yaani kaka utakubitisha kinoma noma ise. Maana ananichanganya, huwezi amini. Ananivuruga kweli kweli kaka. Sawa, kuna mtu hapa anamsubiria. Ni mradi kuna safari inabidi tuende. Basi hamna tabu, mimi nikuache ndugu yangu. Poa. Tutazidi kuwasiliana. Hamna tatizo. Hamna. Kisura, licha ya kunichiti na kunikataa, lakini naona bado hukutosheka. Umeamua kunitafutia watu ili waje kuniambia kuwa umepata mwanaume mwingine, si ndio? Hivi haukujua nitapata maumivu kiasi gani, hali ya kuwa unajua jinsi gani ninavyokupenda. Waswahili wanasema samaki mkunje angali mbichi. Mimi sina kosa katika hili, kwa sababu nimeshakwambia sikuhitaji na nikakuonyesha dalili zote za kutokupenda, lakini wewe umekuwa king'ang'a kama kupe kwenye makalio ya beberu. Lakini Kisura, mbona unanihukumu wakati wewe ndo mwenye makosa? Licha ya yale yote ambayo umenifanyia, lakini mimi bado nimekusamehe, na ndio maana unaona narudi kwako kila siku kukusumbua. Kupaza, mimi naenda na Blandi, yaani namaanisha nikitoka toleo jipya la nguo, basi nguo ya zamani kwangu haina thamani. Na ndio maana Laivani alisema X na andazi, nachagua andazi. Sasa mimi ni nani nikurudie wewe na wakati ulishakuwa X wangu? Kwa hiyo unanithibitishia kuwa una mwanaume mwingine, si ndio? Ndio, tena nampenda sana, na yeye ndiyo mwanaume wa kwanza alifanikiwa kuziteka hisia zangu na sio wewe. Moyo wangu nakupenda sana. Hivi Zungu, kweli unanipenda? Maana ndoa yangu inaenda kuvunjika kwa ajili yako. Zulfa, mimi ni gwiji sana wa mechi za ugenini, na hilo ndo limenifanya niwe maridadi zaidi. Unajua jinsi gani nilivyokusubiri kwa muda mrefu, na kama mimi ndo nitakuwa sababu ya kuvunja ndoa yako, naomba nibebe huu msalaba. Niko radhi kwa hilo. Kweli Zungu? Come on Zulfa, mimi sina cha kuthibitishia, ila kadri tunavyokuwa pamoja ndo ndipo nitakapokuonyesha thamani yangu kwako. Nitakuonyesha rangi ya maji, japokuwa wanasema watu eti maji hayana rangi. Mimi siamini hilo, na msemo wa wahenga wanasema raha ya ngoma uicheze mwenyewe, na mimi niko radhi kulisaka rumba. Sitaji uende mbali na mimi. Nakupenda Zulfa. Hakika maneno yako ni matamu sana, mpaka amesababisha kulegeza nati zilizokazwa katika jibu lako. Zungu, nakupenda sana, na
Karibu katika maisha yangu. Moyo wangu nakupenda sana. Una uhakika na unachokizungumza? Ndiyo, na uhakika 100%. Unaweza ukaniambia ni kina nani? Ndiyo, ni Zungu na mwingine ni Kupaza. Nishamwona nao mara nyingi sana. Sawa, nitalifanyia kazi mimi mwenyewe. Asante kwa taarifa. Karibu. We, njoo. Unakimbilia wapi? Unakimbilia wapi dada? Mbona kwako utulii? Kwa shoga yangu ndo unaga hata salamu. Yaani moja kwa moja tunakimbilia wapi? Mimi nikukimbia wewe umekuwa mdudu au? Nachotaka ni hela yangu. Naomba hela yangu. Nyumbani hutulii. Kila nikija kwako sikukuti. Nataka hela yangu. Asa shoga yangu, wewe mambo ya kuaibishana. Wewe ungenifuata nyumbani, ungenifuata sehemu yoyote. Hapa babani wataka kuniaibisha kama nijulikane kama mimi nilikukopa au? Sikia ndugu yangu, mimi sinaga ngoma za ukanga. Na hiyo hela hapa sijatembea nao. Wewe hapa cha kufanya, kamfuate Mbonea atakupa hela yako. Mimi sina hela, sijatembea na hela. Sijui anaelewa, kamfuate huyo atakugea. Ehe, Mbonea. Afadhali nimekuona. Huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Mguu wa kwangu? Unamaanisha nini? Mbona umekuja hivyo kama mtu mwenye jazba? Nimemkopesha sijui mpenzi wako, sijui mke wako, sijui nani wako, Kijola. Hakunilipa hela yangu, ananisumbua kila siku, anakazi kunikopea. Kwa hapa tu leo nimekutana naye kaniagiza nje nichukue hela kwako. Sami wewe. Samahani sana dada yangu. Hiyo pesa nitakupa mimi. Shilingi ngapi unamdai? 10,000 tu. Sawa. Mambo si ndo haya sasa. Na umwambie naenda kuchukua mzigo mwingine aje nimkopeshe. Akikopa na kufuata utalipa. Sasa dada yangu, hata kusema asante huna. Sami ataniua. Akia Mungu tena nasema. Kisura. Kisura. Kwa nisingetoka hapa nisingekuona. Na sio kawaida yako kupita hapa bila kugonga hodi na kunisalimia. Mbona umebadilika sana mama yangu? Wewe sio Kisura yule ambaye mimi namtambua. Kisura, nakupenda. Na ninavyokupenda namaanisha. Hivi ulishai kuona wapi kitu kiki-expire kinakuwa kina thamani? Hayo sasa ni matusi. Kwa hiyo unamaanisha mimi nime-expire. Hiyo si ndo maana yako, si ndio? Tena sana, sio kidogo. Alafu wewe mbona unakuwa king'ang'anizi sana? Hujui kuachwa? Nakuuliza, hujui kuachwa? Mbona wanawake wapo wengi sana? Unashindwa kutafuta wanawake wengine? Mimi sikutaki. Kisura, mimi ninavyosema nakupenda na maanisha. Alafu pia mimi ndoto zangu bado hazijatimia Kisura. Nimeanza na wewe na nataka nimalize na wewe Kisura. Mbona umeniacha njiani? Nakupenda Kisura. Sikiliza nikwambie. Hayo mapenzi yako wewe, tafuta mwanamke mwingine ndio umpe mapenzi yako. Sio mimi. Sikutaki babu, wewe mbona king'ang'anizi hivyo? Kwanza, yani mtu mwenyewe mwembamba. Mimi mwenyewe mwembamba. Wewe uone atuendani kabisa ni. Kwa hiyo Kisura, unaamua kunitukana sasa, si ndio? Kwa hiyo mwanzo tulivyokuwa wote haukujua kama mimi ni mwembamba. Sasa hivi unaniacha ndio unanitafutia sababu eti mimi ni mwembamba. Unaona kasoro zangu, si ndio? Hayo ni matusi Kisura. Na sipo tayari kuyavumilia.
Mwanzo nilikuwa kipofu, lakini sasa hivi naona na nipo na mwanaume ambaye ni type yangu. Usinipotezee muda, nina mambo mengi ya kufanya na sio kusimama na wewe kikaragosi. Kisura, moyo wangu nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi, yananiuma, nipo ndani ya Kupaza! Kupaza! moyo wangu nakupenda sana, unajua. Achana naye mpenzi, mapenzi ni ushenzi, yananiuma, nipo ndani ya kimvuli, nifiche huku ndani ya giza, kila pumzi ni maumivu, ukinitaja na